Timotheo wa kwanza 15 hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi. Neno hili ni aminifu na linastahili kukubaliwa na watu wote, ya kwamba Kristo Yesu alikuja kwa dunia kuokoa wenye dhambi na mimi wa kwanza wao. Lakini kwa sababu hii nilipokea rehemu ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo aonyeshe uvumilivu wake wote. Kwa mfano, kwao ambao watamwamini nyuma wapate uzima wa milele. Sasa mfano wa milele asiweza kuona uharibifu, asionekana Mungu wa peke yake iwe heshima na utukufu milele na milele. Amen. Rekamoto tena bila asante kwa sababu ya kunineemisha kuwa hapa siku ya leo. Nineema ya upekee ambayo umetupea kitu kwa siku ya leo, na mwanadamu lazima azimie mbele za Bwana kumwambia asante, kwa sababu wakati wengine walipatwa na shida, mimi mkono wa Bwana ulinyoshwa juu ya maisha yangu. Wakati wengine wako kwa vitanda vya magonjwa, mimi na afya yangu niko kanisani. Wakati wengine wako katika shida tofauti, bado mkono wa Bwana unanyoshwa juu ya maisha yako. Dakika moja enda mbele za Mungu, mwambie asante sababu ya yale ambayo anatenda kwa maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza na mamlaka, jina lenye nguvu, tunashuka chini ya miguu yako asubuhi ya leo kusema asante sababu ya wema wako, kusema asante sababu ya uaminifu wako, kusema asante sababu ya upendo wako juu ya maisha yetu. Siku hii njema ambayo umeifanya kwetu, ili kwamba tufurahie na kusherekea ndani mwake, tunasema ni asante kwa wema wako. Ulivyo upenda ulimwengu hata ukamtoa mwana wako wa pekee, ili kwamba kila atakaye muamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo ndio kwa maana siku ya leo tunasherekea tena ukumbusho wa kuzaliwa kwa mwana wako Yesu Kristo. Kwa sababu ya hiyo tunasherekea tena ukumbusho ya siku dunia iliyokolewa, ya siku dunia ilikumbukwa, ya siku dunia ilikomolewa, mahali ambapo ulimwacha ukajidhihirisha kupitia upendo wa kumtoa mwana wako. Uhimidiwe Bwana sababu ya siku hii njema. Mbele zako tunakaribia, tunapoenda kukusifu, tunapoenda kukuabudu, sema hiyo tunaiomba, utukubali Bwana, utukubali Mfalme, madhabahu hii uitakase kwa utukufu wa jina lako. Yeyote atakayeshiriki ibada hii kanisani ama kwa mtandao, baraka zako zipunguke juu ya maisha ya wana wako. Bwana ujidhihirishe, onekana kwa maisha yetu, onekana kwa maisha yetu, jidhihirishe Mfalme mwaminifu, simama kimbilio na vizazi vyote, ongoza vipindi vyote vya ibada ya leo, na baraka zako zipunguke juu ya maisha yetu. Tunakupenda Jehova, kwa kazi kubwa ya msalaba. Tunakupenda sababu ya wokovu, tunakupenda sababu ya upendo wako, tunakupenda sababu ya mwanao Yesu Kristo. Tunainua mikono miwili juu kulishangilia jina lako, kulishangilia jina lako, kulishangilia jina lako, kulishangilia jina lako, kusema asante. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini hivyo. Amen. Batia Bwana makofi makubwa unapogeukia mwenzako kwa umbali, umwambie tu Merry Christmas. Karibu present worship. And we know that you're going to be blessed. We request that you have your seat. Just have your seat, and we request that you enjoy the music as we sing it together. If you have the papers, or if you need the screenshots, we are going to start with page number one. And page number two, there are songs that you're going to match them together, and I know you're going to be blessed. Hallelujah! So every time we finish a song, hakikisha unapiga makofi, tunapea Mungu utukufu.
Hallelujah. This next carol that you're going to sing, we're going to do Silent Night. Enjoy. Face.
to Gloria. Joy to the world. Joy to the world. Hallelujah.
Let us receive the King. Let every heart prepare His room, and then they shall see, and then they shall see, and heaven they shall see. Swahili song that is going to be led by our sister Tulia. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Bwana kelele za shangwe. Wapi kelele za shangwe kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Makofi ya juu tucheze Yesu wetu. Haleluya. Mm.
nyota ile walipofika Yerusalemu nao wakauliza ile nyota ya ajabu yaonekana mashariki imejaa ishara zote za mzaliwa mfalme wamajusi wako nyuma kuifuata nyota ile walipofika Yerusalemu nao wakauliza yuko wapi yeye aliyezaliwa utawala wa Wayahudi tuni tumusujudie yuko wapi yeye aliyezaliwa mtawala wa Wayahudi tuni tumusujudie yeah. Daudi amezaliwa mkombozi atakaye waokoa watu na dhambi dunia yote dunia shangilie ni amezaliwa Mesia haleluya haleluya sifa ni kwa Bwana amezaliwa mkombozi atakaye waokoa watu na dhambi dunia yote dunia shangilie ni amezaliwa Mesia haleluya haleluya sifa ni kwa Bwana. Walikuweko na wachungaji waliokaa makondeni wakilinda kundi lao kwa zamu usiku, malaika kawatokea kawaambia msiogope maana leo katika Yuda amezaliwa Mesia. Walikuweko na wachungaji waliokaa makondeni wakilinda kundi lao kwa zamu usiku, malaika kawatokea kawaambia gobe ana leo katika Yuda amezaliwa Mesia yeah. Mimi na Daudi amezaliwa mkombozi atakaye waokoa watu na dhambi dunia yote dunia shangilie ni amezaliwa Mesia haleluya haleluya sifa ni kwa mjini kule. Mimi na Daudi amezaliwa mkombozi atakaye waokoa dunia yote dunia shangilie ni amezaliwa Mesia haleluya haleluya sifa ni kwa Bwana. Wapi nuru ya Yesu haleluya mjini mwa Daudi amezaliwa mkombozi haleluya. Children watoto wote tukuje tu hapa mbele tupige hivi mstari hivi. Oh yes. Watoto, all the children to come. Tuwapigie makofi wanapokuja. Amen. Alafu mna make sure mna keep distance katikati. Keep distance children.
Thank you. Yay. Nice. So this next song that you're going to sing, we're going to do Feliz Navidad. Amen? Amen. So we're going to sing together with the children, and we know that you're going to be blessed. Hallelujah. Amen. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad. Shangilie Bwana kwa ajili ya watoto wetu wanapoondoka. Thank you children. Thank you so much. Mungu awabariki sana. Amen. Munaweza rudi kwa nafasi zenu.
Patia Bwana makofi. Hallelujah, hallelujah. We may have our seats for 1 minute as now we prepare for our dear sister Mary CD. Wow. Patia Bwana makofi tunapomwalika our dear sister for presentation. Karibu sana. Wow, wow. Hello. Hello. We are inviting our sister Mary Siri, and you have to understand that she's about to present a dance called ballet. Mary is the last winner of the award of ballet dance that was done last time, just a few months ago in Kenya, and she won. And after winning the award, she felt today she has to present for us. Beyond that, Mary is one of my daughters, and she is the mother of my son, Kubai. Put your hands together to welcome Mary to come and present. Welcome. Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Oh Mary, did you know?
Hallelujah, hallelujah. Patia Bwana makofi kwa ajili ya sister yetu Mary.
Hallelujah. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. From the bottom of my heart, say, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. From the bottom of my heart, say, I wanna wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año. Feliz vida. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Celebrate the Lord better. Hallelujah. Please give me a good sound, Sam. Hallelujah. Can you celebrate the Lord better? I believe you can do better. Can you celebrate Him better? Merry Christmas. I say Merry Christmas. Merry Christmas. I say Merry Christmas. Wow, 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 wow. People of God, today is 25th of December. Hallelujah. I said today is 25th of December. We are remaining with exactly 7 days to be in 2021. It's a great honor. I'm so humbled and I'm so happy. Let me take this opportunity to thank you, Present Worship, for the great work we have done together the whole of this year. May the Lord bless you. Can you celebrate them? May the Lord bless you. Let me take this great opportunity to thank all the leaders for the great work of 2020. May the Lord bless you. Can we celebrate them? I wish you a Merry Christmas, our able leaders. Merry Christmas, Merry Christmas. Let me take this great opportunity to wish a Merry Christmas to our able pastors for the great work you have done. Merry, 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 Merry Christmas to you and to your families. And to all our members, Merry, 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 Merry Christmas. Merry Christmas. We may have quietly our seat and may the Lord bless you. Mom Bijou, just come and wish people a Merry Christmas. Come, just come. Hallelujah, church, and praise the Lord. Hallelujah, church, and praise the Lord. The Lord is good all the time.
And that is his nature. Wow. Hallelujah. Merry Christmas, people of God. I wish you a Merry Christmas once more. I'm so happy to be in the house of the Lord. Today is 25th of December. Oh, hallelujah. From January to this day, he has taken the hand of God. Are you happy to be in the house of the Lord today? Hallelujah. May God bless you. And I know we will reach 2021 together. Hallelujah. By the power of God, it took the hand of God. And even as we are going to finish this year strong and the years to come. Hallelujah. May God bless you. Thank you, thank you, thank you, and Merry Christmas. Amen. Amen. We will not take that long. Today, I know many of us, we have programs. Others will be traveling after the service. Others will be going somewhere kujigaragaza. The truth is, today is a day of celebration. I said today is a day of celebration. Let's honor all of us the word of God by standing. Let honor the word of God by standing. Isaiah chapter 9, verse 6. Isaiah 9, 6. If you have gotten it, say amen. If you are searching, say hallelujah. Because all of us we have gotten, then we can read together. Isaiah 9, verse 6. 1, 2, 3, go. Unto us a child is born, to us a son is given. And the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Can we repeat that scripture again? 1, 2, 3. Unto us a child is born, to us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Speak to us and give us some revelation in your word, and let all of us rejoice because of the understanding of your word. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. We may have our seats. Unto us a child is born, and unto us a son is given. People of God, I began by telling you that Christmas is a season ama muhula ambao tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Muhula ambao giza iliyoikumba dunia kwa muda wa miaka nyingi iligonga mwamba na ikaanguka. Christmas
ilitabiriwa miaka nyingi kabla haijafika. Nabii wa kwanza wa Christmas ni Mungu peke yake. Kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wake wa 15 akasema, sikia nyoka, tangu leo utatembea kwa tumbo, na chakula chako ni mavumbi, na kwa uzao wa mwanamke atakuponda kichwa, na wewe utamuuma kisigino. Unabii wa kwanza wa Christmas. Ni Mungu peke yake alitabiri ya kwamba baada ya yote yafanyike na yajaribiwe, siku moja mwanamke atapata mimba na atazaa mwana atakayeponda kichwa cha shetani, na shetani kwa uweza wake anaweza kumuuma kisigino peke yake. Ili kwamba uumwe kisigino, ni sharti kinachokuuma kiwe chini ya mguu wako. Maana yake Mungu alikuwa anasema siku inakuja ambapo shetani hatawaangalia tena kwa macho, kwa sababu mwana wangu atamweka chini ya miguu yake, na hapo chini ya miguu yake akiwa na uweza wa kuinuka, ni kisigino tu anaweza kuwauma. Christmas ni siku uweza wa shetani kutuangalia kwa macho uliondolewa. Christmas ni siku ulipewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na wala havita kuzuru. Yesu ndiye chanzo cha sikukuu, na Yesu ndiye sababu ya sikukuu. Kwa hivyo Mungu alikuwa wa kwanza kutabiri Christmas. Na kwa nini Mungu alitabiri Christmas? Kwa sababu niliwaambia Mungu huwa haanzi mwanzo, Mungu huanza mwisho kumalizia mwanzo. Haleluya. Mungu huanza mwisho kumalizia mwanzo. Na ndiyo kwa maana mwisho wa dunia itakuwa tena kurudi katika mwanzo ya uumbaji. Maana yake mawazo aliyokuwa nayo wakati wa uumbaji. Haleluya. Mungu alipomwambia nyoka ya kwamba atapondwa kichwa na yeye atauma kisigino, alisema kitu moja, akasema ni kwa uzao wa mwanamke. Ukisoma kwa Kiingereza nasema the seed of a woman. Surprisingly, biologically, kibiolojia, mwanamke hana mbegu. There is no something like a seed of a woman, because a seed of a woman has no work unless there is a seed of a man. But once upon a time, Satan tried all what he could to stop a woman from bringing up a seed. And that's how he began with Eve. He moved on. He came to Kina Sarah. He moved on. He came to Kina Rebecca. He moved on. He came to Kina Rachel. He moved on. He came to Kina Anna. The purpose was to stop a woman from bringing the seed that will crush his head. That the reason why in the book of Genesis 6 you find the Bible saying that there came the sons of God who came and slept with women, and out of them came Nephilims. The purpose of that movement was Satan to try and stop the seed of a woman. But I have a good news for you. When Satan was busy looking for the seed of a woman, God was keeping the seed in his own hand. When Satan was busy chasing away women, God was holding the seed in his own hand. That's the reason why all the people of the Bible who have their genealogy in the Bible never appeared to be the women who will be used by God, but only one and only one woman who doesn't have the name of the father in the Bible nor the name of the mother in the Bible, called Mary,
was chosen and the seed was given to her. And that's the reason why we are celebrating Christmas. Now the scripture says, unto us a child is given, which means a child is born. Why a child is born? Because our contribution as Mary, as human beings, was to give the body. And a son was given because a son was not just born. He was given to us. Sonship of the sons of God, sonship of the kingdom was given to us. It was not a right we received by birth, but it was a right we received by accepting our God. So let me come this way. Why will the Creator be born? Quickly, because I have a few minutes. Why will the Creator be born? Jesus being the Creator, why was he born again? Number one, because you can't access legality on earth without a body. Are we together? Jesus was born because though he was the Creator on earth, he could never operate legally unless he got a body. Remember, for Adam and Eve to fall, Satan had to cooperate with the serpent. Hello? What was the contribution of the serpent? The body. So God had to look for something better than the serpent to contribute the body for him to come back and redeem his people. Hallelujah. Mungu, kwa umungu wake, alipotuumba, alitupea nguvu moja ambayo inaitwa nguvu ya uamzi. Na alipogundua ya kwamba uamzi wetu umeamua kumuacha yeye na kufata dunia, katika hasira zake akaachilia laana duniani, lakini katika upendo wake akaanza kututafuta aturejeshe kwake. Alo? Biblia inasema ya kwamba wakati Adamu alipofanya dhambi, Mungu akamfukuza katika bustani na akaweka walinzi wazunguke muti mmoja peke yake ambao uliitwa muti wa uzima. Lakini baadaye muti wa uzima ukagundua ya kwamba watu wamekufa sana na wamepotea, na wakipotea hawapotei kwamba wataokolewa, wameenda jehanamu sana. Ilibidi muti wa uzima ujingowe, ukaacha wa malaika wakichunga bure, ukaja kumtafuta mwanadamu ili kwamba umupe uzima. Na huo muti wa uzima ambaye ndiye Yesu Kristo ikaanza safari yake ya kutukomboa. Wakati Yesu alipotaka kuja kutukomboa, Mungu alikuwa amejaribu njia zote za kumurudisha mwanadamu kwake, na njia zote zikagonga mwamba. Ya kwanza, Mungu aliamua ya kwamba nitafukuza Adamu mbali na mimi. Adamu ameenda mbali na Mungu, na wakaenda wakaanza kuishi maisha yao. Lakini walipoendelea kuongezeka, Mungu akagundua ya kwamba dhambi zimekuwa nyingi duniani na zinaendelea kumunukia. Mungu akajuta kwa kumuumba mwanadamu, akakuwa na hasira ya kutaka kumwangamiza. Akaleta gharika ya Noa, na wakati wa gharika ya Noa, Mungu akagundua ya kwamba sina haja ya watu wengi ili kwamba dunia iendelee. Ninahitaji watu wachache, lakini wanyama wangu nitawakinga. Akachukua wanyama akawaweka kwa gharika, kwa safina, akaacha watu nje. Kwa nini? Kwa sababu niliamini moja, Mungu alijua ya kwamba watu wana siasa nyingi. Akiwaweka ndani ya safina pamoja na Noa, watamupiga kudita. Na watamwambia umetuingiza, lakini wewe tutakutupa nje. Mungu akaona acha watu wabaki nje, niingize wanyama. Wanyama wanaweza kunisaidia baadaye kuendeleza na kuheshimia Noa. Unajua kuna mahali Mungu anafikia, anagundua ujanja wa watu unawapotezea maana mpaka anavali wanyama kualiku. Mungu akaokoa wanyama wote, kwa watu akachukua watu nane peke yao, akawaweka kwa safina. Baada ya wale watu nane, Mungu akafikiria hawa ni wachache, watakapoanza kuongezeka watakuwa wamechukua ideology. Walipoanza kuongezeka, wakaongezeka na hiyo siasa ya kitambo, wakaharibika.
Mungu akagundua ya kwamba tena wameharibika. Baada ya vizazi 11 kutoka Noa, Mungu alipogundua ya kwamba watu wamekuwa wengi na tena wameharibika, akaamua kuchukua mtu mmoja aanze maisha ya upya ya kutafuta ukombozi ya mwanadamu. Akachukua Abrahamu. Na Abrahamu katika safari yake na Mungu, akatoka kwa Abrahamu Isaka, Isaka Yakobo, Yakobo akaanza Israeli. Israeli nayo ilipoanza kukomaa, ikachukua tabia za wale watu ambao Mungu alikimbia mbali na wao, kuanza na Abrahamu. Tena wakamrudisha Mungu kwa hiyo hiyo laini ya kwanza. Mungu tena akagundua ya kwamba hawa nao wameharibika, wamekuwa kama wengine, akawaua kwa jangwa. Alipowaingiza kwa nchi ya ahadi, ninakutembeza nikuletee mahali ambapo Christmas imefikicha. Alipowaingiza kwa nchi ya ahadi, wakiwa wameingia kwa nchi ya ahadi, bado wakaharibika. Akaamua basi awaletee waamuzi. Waamuzi wakaja, waamuzi nao bado wakapoteza nguvu. Alipogundua ya kwamba anawatembeza kutoka kwa Joshua kwa waamuzi, waamuzi wamepoteza nguvu, akaamua basi hapa sasa sielewe nitawapeleka nafasi gani. Ndio tunatoka kwa kitabu cha Waamuzi, tunaenda kwa kitabu cha Samueli. Anaingia kwa wanabii, akasema basi acha nijaribu, nijaribu manabii. Wakaanza manabii, kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa pili, kitabu cha Wafalme wa kwanza, kitabu cha Wafalme wa pili. Tunatembea na manabii, wanabii wakafeli. Akaamua chukua neno Wafalme. Wakamwambia Samueli, tunahitaji kuwa na mfalme na sisi tuongozwe kama wengine. Akaanza na Wafalme, akawapatia Sauli, akatoka kwa Sauli, akawapatia Daudi, akatoka kwa Daudi, akawapatia Solomono, akatoka kwa Solomono, akawapatia Rehoboamu. Akafika mahali akaachana na hawa, akagawanya taifa, akawapa wamoja mbili, akawapa wengine 10, bado ikashindikana. Angalia jirani yako, mwambie wokovu wako ulitoka mbali. Hiyo yote ni njia za Mungu kutafuta kumrudisha mwanadamu karibu na yeye, lakini haikuwezekana. Mwanadamu alikuwa kichwa ngumu, na chochote kilichojaribiwa ili kwamba kimrudishe karibu na Mungu kilifail, kikagonga mwamba. Na wokovu Mungu akatembea ndani yake. Kwa nini aliyetuumba akazaliwa? Ndio swali ninajibu. Tuko pamoja? Wokovu Mungu akajaribu. Wafalme waliposhindwa, basi Mungu akaamua, akaona ya kwamba waamuzi wameshindwa, wafalme wameshindwa, manabii wameshindwa, makuhani wameshindwa. Nimejaribu njia zote zile, zimeshindikana. Nimewapeleka utumwa miaka 400, imeshindikana. Nimewapeleka utumwa miaka 70, imeshindikana. Nimeleta watu wakawavamia ili kwamba wawabadilishe, imeshindikana. Nitatoa mtu wapi wa kukomboa? Alafu mbingu zikaita na mkutano. Baba akakaa, akaangalia, akagundua ya kwamba mambo hayaendelei vizuri, mambo hayaendi salama. Nataka nikuibie siri, mtoto wa Mungu. Wakati Mungu aligundua ya kwamba manabii wakubwa wameshindwa, manabii wadogo wameshindwa. Manabii wadogo ni kina nani? Kina Mika, kina Naumu, kina Habakuki. Wale wote wamejaribu, kina Zakaria. Wale wote wamejaribu, kina Yona. Wote wamejaribu, wameshindwa. Mungu akaamua aachane na dunia. Na kwa miaka 400 mbingu zikanyamaza bila kuitazama dunia wala kuijali. Mungu akachukua break. Akanyamaza kutoka kitabu cha Malakai. Mungu akasema, mimi naachana na historia za dunia kwanza, wacha nipumzike. Akaachana nazo. Na dunia ikabaki giza, bila ujumbe, bila unabii, bila kiongozi yeyote anayeeleweka, anayetoka kwa Mungu ama ameleta neno kutoka kwa Mungu. Na alafu mbingu zikaangalia, zikagundua ya kwamba tumejaribu yote yale, tumejaribu kila mmoja, tumejaribu kila njia, lakini mwanadamu amekaa mgumu na kuturudia imeshindikana. Shetani amemvamia na kumtawala.
Basi Mungu akatembea katika mbingu zake. Akaangalia, akasema ninataka mtu wa kutuma ili kwamba aende akamkomboe mwanadamu. Na akapitisha macho. Kumbuka mbinguni kuna wale tunaita malaika wakuu ama archangels, kina Michael, kina Gabriel. Mungu alipowaangalia na kuangalia value aliyompatia mwanadamu, akagundua ya kwamba hawatoshi mboga. Akagundua ya kwamba hawaenei kumkomboa mwanadamu. Mungu akaangalia maserafi na maseruvi, akawaangalia kaona hawaenei kumkomboa mwanadamu. Akazungusha, akaangalia. Alipofika mahali amegundua ya kwamba hakuna yule anaenea kumkomboa mwanadamu. Kwa sababu ya nini? Alipomuumba mwanadamu alimweka juu ya wamalaika. Kwa hivyo hapakuwa na kitu kilichokuwa na uweza katika uumbaji kumkomboa mwanadamu, damu, kwa sababu vyote viliwekwa chini ya mwanadamu. Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi ya kwamba huyu mwanadamu ni nani ambaye ulimweka just below Elohim? Manake ulimweka chini yako wewe peke yako. Mungu akagundua ya kwamba mwanadamu yuko juu ya wamalaika, mwanadamu yuko juu ya wanyama, na ndio kwa maana damu ya wanyama mamilioni ilimwagika na ikashindwa kumkomboa mwanadamu. Mungu akagundua ya kwamba njia moja ya kumrudisha mwanadamu ni mimi mwenyewe nimwendee. Sifa kwa Mungu. Sifa kwa Mungu. Angalia jirani yako mwambie wewe ni wa maana. Malaika hawangelikukufia. Wanyama hawangelikukufia. Hakuna kiumbe chochote kingine kingekukufia. Ilibidi Mungu mwenyewe aseme ni mimi tu ndiye niko juu yake, ni mimi tu ndiye niko na uweza ya kumrudisha. Basi Biblia inasema kwa kitabu cha Yohana sura yake 3 mstari wa 16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Mungu hakumtoa mnyama, Mungu hakumtoa malaika, Mungu hakutoa kingine chochote. Mungu akamtoa mwana wake wa pekee. Na alipomtoa mwana wake wa pekee, ilibidi sasa waandalizi wa uwanja waanze kazi. Malaika wa kwanza anaitwa Gabriele, kwenda ukutane na Maria, umwambie atachukua mimba, atamzaa mwana, na huyo mwana ataitwa jina lake Yesu. Mariamu anaanza kuuliza maswali, wanamwambia usiogope, itakuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hakuna mambo ya zambi. Alo. Maria anaingizwa kwa dili. Msichana wao wenyewe anaingia box. Malaika anaondoka, Maria anapata mimba. Malaika anaondoka, kabla aende kwa Maria, miezi 6 kabla hajaenda kwa Maria. Na niliwaambia tena hapa last time, wakati Biblia inasema mwezi wa 6 malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwa Bikira Mariamu, sio June. I said it here again, do you remember? It is not June. Ni mwezi wa 6 wa mimba ya Yohana Mubatizaji. Are we together? Kwa hivyo naposoma Biblia usiseme sasa mimba ikaingia June na akazaliwa December, huyu mtoto wa miezi 6 ni mtoto wa aina gani? Hello. Mwezi wa 6 wa mimba ya nani? Ya Elizabeth. Tuko pamoja? Wakati Elizabeth alipopata mimba miezi 6 baadaye, malaika akamwendea Maria. Kwa hivyo Mungu akaanza maandalizi. Wa kwanza Yohana Mbatizaji, kazi yake itakuwa nini? Kuandaa mwana katika atakapoanza kazi. Wa pili Maria, kupewa mimba ili kwamba amlete mtoto. Na watafiti wa Biblia watakuambia ya kwamba Maria baada ya kujifungua Yesu bado alibaki bikira. Hello. Kwa hivyo kwa nini muumbaji akazaliwa? Kwa sababu muumbaji alijaribu njia zote zikashindikana. Haleluya. Kwa hivyo Christmas itanipatia nafasi ya kukuambia Christmas ni nini. So the reason that the woman cooperated with Satan in the Garden of Eden, that the reason why the woman was ready to cooperate with God to redeem back herself. Are we together? Eve cooperated in the Garden of Eden. Mary was ready to cooperate with God so that she may redeem back herself. What is the difference between the cooperation of the woman in the Garden of Eden and this cooperation today?
Number one, and I will only touch on that one today. In the Garden of Eden, kwa shamba la Edeni, mwanamke alipoongea na shetani, shetani aliondoka na hakurudi tena kuchangia, akangoja laana. Lakini mwanamke alipoongea na Mungu katika mpango wa kumzaa Kristo, Mungu akutuma Maria aende kumwelezea Yusufu. Mungu mwenyewe alienda akamwelezea Yusufu ya kwamba Maria atapata mimba. Maana yake Mungu akiingia kwa deal huwa haiachi katikati, yeye mwenyewe huifikisha ukingoni. Mungu si kama shetani. Shetani ni muongo, ndio kwa maana hawezi rudi mara mbili. Alijua nimemdanganya Eva, Eva aende amdanganye Adamu. Lakini malaika aliyemwongelesha Maria hakuambia Maria umwelezee Yusufu. Usitafute mambo ya kujielezea. Kama ni ya Mungu mwenyewe atajielezea. Nasema kama ni ya Mungu mwenyewe atajielezea. Yeye hakumtuma Maria baada ya kumwongelesha, hakumwambia wende umwelezee Yusufu. Mungu mwenyewe akamwambia malaika wende umwelezee nani? Yusufu. Kwa maana dili ni yangu, mimi mwenyewe ninachezaga game yangu vile nimeipanga. Mnaomba leo mambo ya Mungu yasikuletee magonjwa ya moyo. Usijielezee kwa watu. Unajua kuna mtu anateseka hapa, iko nataka kuendeleza watu. Unajua Mungu ameniita, unajua Mungu amenani, unajua Mungu kama ni ya Mungu, relax. Kama unanisikia sema amen. Papa ale, kama mwito uko nao ni ya Mungu, yeye mwenyewe ataleta wenye utahudumia. Kama kazi yenye uko nao ni ya Mungu, yeye mwenyewe atakutetea kwa wakubwa. We don't bribe when it is of God. We don't look for corners when it is of God. Hello? Hello? One of my daughter came in the office today. We were sitting with the chairman. And she came and she told me, Pastor, I have gotten my job. And when she said she has gotten her job, the beauty of it is that the place where she used to work is the same place that has called her back. I love that. Hello? They release you and then they come after you. Job ya Mungu hizo. Hiyo ndiyo mambo ya Mungu. Sio wewe unaanza jibeba beba unajua, boss, what did I do wrong? Boss, kama ni hiyo, ujue ya kwamba uko kwa Adamu, uko kwa wakati wa Adamu na Hawa. Kama ni wakati wa Maria, ambia malaika, mimi niko na mchumba wangu, mimi sielewi hii mambo. Malaika wangambia relax, ni mambo ya kiroho. Hii ni mambo? Yeye mwenyewe anaenda kuongea na nani? Naomba mahali ulikuwa unapanga kujiongelea, Mungu akuongelee. Nasema mahali ulikuwa unashindwa utaeleza nini? Mungu akuongelee. Mahali ulikuwa unashindwa maneno utayapanga namna gani? Hii Christmas Mungu akuongelee. Kwa hivyo, kwa nini muumbaji kazaliwa? Ni kwa sababu alipojaribu yote yakashindikana, akazaliwa na mwanamke akawa tayari kukoparate. Now let's look at this. What is Christmas and what Christmas is not? Number one, Christmas is a time of reflection and meditation. Thinking on how a king who had everything decided to come and be with us on earth. This dirty earth. Hii dunia ya uchafu. Mfalme ambaye alikuwa na yote na kila chochote ambacho angelikihitaji. Biblia inasema kwa kitabu cha Yohana sura moja mstari wa kwanza ya kwamba katika mwanzo alikuwa neno, na huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Vitu vyote vilifanyika kupitia huyo neno, na hakuna chochote kilichoumbika isipokuwa alichokiumba neno. Lakini huyu neno katika umungu wake na vyote alivyokuwa navyo, neno akafanyika mwili akaja kwetu ili kwamba tutazame utukufu wake. Christmas ni wakati wa meditation ya yeye aliyekuwa na uwezo wa kila kitu, alikubali kuyaacha ili kwamba akupe wewe utukufu.
Angalia jirani yako mwambie wewe ni wa maana. So Christmas is a time of reflection and meditation. Kuna watu wako hapa hawajakuwa na muda ya kumeditate hata kidogo kuhusu wokovu wao. Wanafikiri wokovu ni kitu ya kupata kwa bure. Wokovu uliipokea bure, lakini wokovu iligharimu heshima ya mwingine. Wokovu iligharimu uhai wa mwingine. Wokovu iligharimu nguvu za mwingine. Wokovu iligharimu nguvu na uweza ya mwingine, na si mwingine tu, lakini muumbaji wa mbingu na dunia. Kwa hivyo wokovu wako ni wa maana. Watoto wa Mungu, nikimwona Mkristo anatembea ni kama ajielewi, nasikia huruma sana, kwa sababu hajui gharama aliyolipiwa ili kwamba aitwe mwana wa Mungu. Hajui gharama aliyolipiwa ili kwamba aitwe mwana wa aliye hai. Kitambo, mtoto wa Mungu, kutaja jina Yawe ilikuwa ni kutabiri kifo chako. Maana yake ukisema Yawe ujue utakufa, kwa sababu Biblia ilikuwa nasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Lakini saa hizi hata unatembea tu haujui hata unataka kupita wapi, Papa Johnny, unasikia tu Yesu, Yesu. Haijalishi utaitaja kwa lugha gani, haijalishi utaita wa Yesu. Jina la Mungu lilipata nguvu kupitia jina aliloliinua mwenyewe, kutokana na kitabu cha Wafilipi sura 2 mstari wake wa 10 na 11. Biblia inasema hapo akaliinua jina moja kuliko majina yote, kwa jina la Yesu kila goti duniani na mbinguni, chini ya maji na pahali pote, likunjwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Kwa nini jina Yesu? Kwa sababu Yesu ni jina ya Kiebrania ambayo inamaanisha Yehoshua. Yehoshua maana yake mukombozi. Hallelujah. Christ, it's a Hebrew word, and if you look at it in Hebrew, it means the anointed one. Hello? Christ means the anointed one, and Yeshua, ama Jesus, Yehoshua means the redeemer, mukombozi. Are we together? Sasa uelewe nini, mtoto wa Mungu? Kutoka siku hiyo tukapata access, mwangaza ukarudi, giza ya Malaki mpaka kitabu cha Mathayo ikaondoka. Miaka 400 ya ukimya ikaondoka. Tena mbingu zikaanza kusikika duniani. Habari za ufalme zikarudishwa duniani, kwa sababu mmoja ambaye ni wa nguvu na uweza amekubali kuzaliwa. Kwa hivyo Christmas ni wakati wa ukombozi, na inabidi tukumbuke aligaramika nini ili kwamba azaliwe. Kama unanisikia sema amen. Christmas is a time to love, share and give. On this day, God proved his love by giving out the indescribable gift. On that beautiful day, God proved his love by giving us the only gift that he could have in his life. Kwa hivyo namaanisha nini, mtoto wa Mungu? Christmas sio wakati ya kutarajia kupokea. Christmas ni wakati wa kupeana. Uliza jirani yako, umepea mtu kweli? Just look at your neighbor, ask, have you given anybody anything? Is there anyone you have given anything since this season began? You will find nobody. Hii maisha ya nipe nipe, tunakataa Christmas. Hello? Hello? Hii roho ya nipe nipe, tunakataa Christmas. Christmas inafaa kuwa muda wa kupeana. Na cha kwanza tunafaa kupeana ni upendo. Nasema ni upendo. Naenda haraka. What is Christmas again? Christmas is time to celebrate through worship the light that changed us
to be who we are today. Christmas is the time to celebrate through worship the light that changed us and made us who we are today. So Christmas sio muda yako ya kusema mwaka mzima mimi sijawahi kunywa mnyeso, lakini leo kuonyesha furaha na shusha moja tu. Every celebration of Christmas must be through worship. If you hear me, say amen. If you hear me, say amen. Kwa hivyo kama kuna kadeti, oh, unajua, nita spend, nitaenda, sio hii muda. Ngoja hizo zenu za February, sijui zinaitwaga nini. Hii ni ya maabudu, amen. Hii ni ya upendo moja tu, inaitwa agape. Can somebody say agape? Ya hii sio ya hiyo ingine. Hii ni ya agape. So make sure you share love. The love of God. It begins with a smile. Make sure if you don't have something to give somebody, give them a smile. I say give them a smile. Acha kukaa ngumu kama umeamka asubuhi ukakula ugali na ndimu. Unacheka kidogo. Unaonyesha watu Kristo amezaliwa. Hallelujah. What Christmas is not? Number one, Christmas is not Xmas. Christmas is not Xmas. I know many of us tumepokea messages the Merry Xmas. Merry Xmas. Umeona hizo? Christmas is not Xmas. And I always write on my page, please, if you are planning to send me a message, do two things. Avoid two things. Number one, avoid to copy for me a message that you got from somebody else. Don't send me a message. Unapokeaga hizo sa? Unuwe mtono kutumeki message kia patap. Ukisoma mwenye unono kwanza. Aye mwenye waja kisoma. Wameandika dadi jina ya mtu mwingine. Aja kiedit hata. Oh, I am the first one to wish. You are the first one. To wish me what? Sio yako. Eri uandike laini moja lakini ni yako imetoka kwa moyo. Kuliko kikitu tu wamekutumia na copy paste. Pastor Axon, you will know that. Wengine wetu simu zetu zimejaa. So Christmas is not Xmas. Xmas. This is the worldly way of removing Christ in the season. Xmas is a worldly way. Ni njia ya kidunia ya kutoa Christ ama Yesu Kristo kwa muhula wake ama season yake. Why? Because we all know that X in mathematics stands for unknown. So when they write Xmas, they are telling you Merry unknown celebration. It is a way of telling you we are celebrating what we don't know. So do not allow the world to remove Christ in his season. Christ is the reason for the season. So Xmas is not Christmas. Number two, Christmas is not a time or a season to spend beyond ability. Christmas sio muda ya kuvunja boma kwa sababu unasema nguo yenye wamekununulia inakaa ya November. Hello? Hello? Leo ni tarehe 25 mwezi wa December. Hii suti yangu imekula miaka. Waliniambia tu ni ivae njo nikae Santa Claus.
Lakini. Do I look like Santa Claus? Waliniambia nivae nikae Santa Claus, lakini ni ya kitambo. Hello? Christmas is not a season to spend beyond your ability. Watu wengi wamegaramika. Hey. Wengine hawajakuja ibada, wako wanatuangalilia online kwa sababu wamefura. Wengine wako kwa ibada hawajabarikiwa kwa sababu wamejaa. Ona sasa mimi nywele zangu. Unaona sasa vile wengine wao wamevaa mupya. Mimi au kunijali. Hii Christmas iishe na wewe uishe. This is not the season to spend. This is the season to celebrate. Can you put difference between celebration and spending? Hello? Can I talk to my family? And whoever is watching us, please. Ukipata unga moja ya chapati ama unga moja ya ugali na kaumena kako kadogo, ukakachemusha, baada ya kukachemusha ukamwaga maji, ukaweka vitunguu, tomato na kamafuta kadogo kakimbo, ukakageuza geuza kale kauchungu kaumena kameondoka, tandika kwa utukufu wa Jehova. Kristo atazaliwa kwako. Kristo atazaliwa kwako. Kuliko jamaa mwenyeko natusumbua hapa, nataka paja ya ngombe, nataka sijui mbavu ya ngurue. Utatandika hiyo mbavu ya ngurue wakija kukulipisha madeni ya wenyewe Januari. January is a bad month. January is a bad month. January is not a bad month. Your mind is sick. Kama kichwa imechoka, unaanza singizia January. January is a good month. Hallelujah. And for your information, no fasting in January. You will only fast one day. Hiyo yako unajifichikiaga nyuma ya fasting 40 days itakata budget. Budget yako itakuwa ndi. Budget haiendi mahali, itakwenda kuangalia hivi. Nitaweka fasting huko majulai huko. Hello? Hivyo, if you are spending, spend knowing that January is coming. Na haikuji hivi, inakuja hivi. It is coming. Look at another neighbor. January is coming. Hello. So, kama ulikuwa na mpango, after here, we have to make sure we go to Pizza Inn and we make sure we order 2 megas and the basket and make sure it's called chicken pies. Spend. Utajua ya kwamba usiku, hii milango yote including ya kanisa nafunguaga. Takaporudi nyumbani, unakutana na landlord na amefunga yake. Ndio utajua ya kwamba Christmas Yesu alizaliwa na akakosa mahali ya kuzaliwa. Ndio utajua hori la ngombe ya Yesu inakuaga wapi. Hello? Uchasikia wao wanasema wageni wamejaa. Go on and spend. Watajaa kwako. What I am saying, Christmas time is not a season to spend beyond ability. Kula kadiri ya mdomo wako. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Oh, unajua wakati wa Christmas, I have to be in Mombasa. Mombasa raha. Mombasa raha. Hello? Nilikuja nikaangalia hii shati. Nikakumbuka hii nilinunuaga kitambo. Nikaangalia hiyo kiatu nikasema hii ni ya kitambo, lakini hii ndio ya Christmas.
Kuna wengine ambao wako hapa hata kolam waliweka ni mpya. Watatujua. Nikuambia hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha roho ya umaskini na wewe. Mngali mnafuatana hivi. Ukiona mtu mwenye alivaa vya mpya leo, ni wale wenye wananunua nguo mande. Wanaiweka wataivaa sande. Angalia jirani yako mwambie huyo sio wewe. So hallelujah. I believe everyone will control his budget well. Amen. Everyone will spend according to his ability. Haijalishi utakula nini na nini yenye utawacha kwa utukufu wa Mungu. Ujichunge tu moyo wako ndio ulimpokea Kristo. Mengine yote mwenyewe atayaleta. Sasa cha mshangao ni kwamba huko natusumbua. You know mimi nikasikia mwingine ananiambia, you know my wife told me. Nasema mwingine akaniambia. My wife told me, nikamwambia what? She cannot spend in a less than a 5-star hotel during Christmas. Nikamwambia yawezekana mke wako ndiye Maria mpya amekuja. Kama Yesu mwenyewe kwa Christmas alispendi kwa hori. Mke wako anataka 5-star hotel. Tutamwabudu. So unafikiria Mungu hakuwa na uwezo ya kupeleka Yesu level 5 maternity. Ndio unatusumbua wakati wa birthday ya mwingine. Unataka uvae vizuri kuliko mwenye birthday yake. Hello. May the Lord help you and control your budget. If you hear me say amen. The last point on Christmas is not, Christmas is not a competitive season. Don't try to impress anyone. It is all about Jesus. I repeat, Christmas is not a competitive season. Don't try to impress any. It is all about. It's all about Jesus. So hakuna mambo ya kusema, oh, hapa sasa nitaonyesha uwezo wangu, nitawaonyesha ninawezaga wapi. Kristo ameshatuonyesha tunatosheka. Kama unanisikia sema amen. So one among many points, he was born in a manger so that all of us we may be able to access salvation. Are we together? Yesu angelizaliwa mahali pa heshima na mahali ambapo bodyguards waliwekwa. Kama wewe na mimi hatungeliwahi kupata wokovu. Kwa sababu kuzaliwa yake kwa menja ilikuwa ili kwamba wewe na mimi ambao hatukukua na uweza wa kubribe watu ruhusu tuingie free. Kwa hivyo wokovu uko kwako, usiupoteze. Kama unanisikia sema amen. Kuzaliwa kwake kulikuwa kuondoa aibu ya vitu vingi. Kama unanisikia sema amen. Aibu yako iliondolewa kwa kuzaliwa kwake. Mtu wa kwanza ambaye aibu yake iliondolewa aliitwa Maria. Kwa sababu Maria alipopata mimba alifaa kupigwa kwa mawe kwa sababu ya umri wake. Lakini kuzaliwa kwa Yesu kuliondoa aibu yake. Mtu wa pili ambaye aibu yake iliondolewa aliitwa Yusufu. Kwa sababu Yusufu angelikuwa rafiki ya Pastor Alfred na Pastor John Muli, kama walikuwa wanamsumbua kila siku wakimwambia mwanaume bwege. Mwanaume bila akili. Mwanaume ambaye hajielewi na mwanaume ambaye alivikwa mimba isiyo yake. Mwanaume mzima tu unaamuka eti huyu ni my wife. Kisha wakikuuliza your wife aje? Iko na mimba. Wow. Wow. So mmeanza kuishi nayo wakati gani? Kuna mwanaume mwingine aliniambia nisimkaribie.
Sasa ni mke wako ndio. Hiyo mimba ni ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Yusufu aliaibika maisha yake yote kwa miezi 9 akijifuliza ataexplainia watu namna gani ya kwamba hii mimba ni ya Roho Mtakatifu. Nataka tu ujiulize kwa dakika moja alafu tuombe. Ungelikuwa wewe ni Yusufu, ungelikuwa namna gani? Unaingia mtaani basi Roliza nini? Kile kijamaa kiamuke wa Roho Mtakatifu. Unajua hao watu wa kutengeneza mbao wanaongeaga sana. So wako. Ah, umefika? Umetoa Roho Mtakatifu kwa clinic? Just imagine frustration yenye Yusufu alipitia wakati ya kuenda kupimwa ya mwisho. Huyo wakati wa kwenda kufanya huduma namba yao, Maria anakuja anamwambia tunaenda kwenu. Yusufu anaangalia anasema we kwetu? Okay. Yusufu anakumbuka vile kile kijamaa kilikuja kumwambia kwa usiku. Unakumbuka? Kijamaa kilikuja kumwambia Yusufu utamchukua Maria sio kwa kutaka kwako, na ukimwacha utanijua. Yusufu anakumbuka hiyo uso yenyewe nilionaga hoja meko nayo. Siwezi pingana naye. Twende kwetu mama. Bethlehem. Fika Bethlehem, nyumba zote zimejaa. Yusufu anaangalia, nafikiri kwa akili ya Yusufu anajiuliza, hii ni mimba ya Roho Mtakatifu kweli? Mimba ya Roho Mtakatifu yenye iko na magumu kama haya? Can I talk to somebody here? The fact that kenye unapitia ni kiko kigumu haijamaanisha Mungu hayuko ndani. Mambo yanaweza kuwa magumu na Mungu yuko ndani yake. Kama unanisikia sema amen. Yusufu anajiuliza, nyumba zote zinajaa mimba ya Roho Mtakatifu? Hapana. Hii inafaa kuwa mimba ya Kabwana hii. Hii mimba hii ni ya Bukobwa hii. Hii sielewi. Hello? Yusufu anashindwa kuelewa. Yusufu anatafuta mahali mpaka wanamsaidia na hori la ngombe. Yusufu anasema, "Ah. Maria, are you still believing hii ni mimba ya Roho Mtakatifu?" Ndio. Yatu nyuma nyali niongelesha. Maria sasa anajifungua mtoto. Maria sasa amepata mtoto. Yusufu anakaa sasa, ngoja sasa tuone Roho Mtakatifu. Anasikia hodi wanafungua. Koti zingine ziko zinanuka, zimekaa kwa mlima miaka 3 zinaingia. Sema tumetokezewa na malaika. Anakaaje? Huyo huyo mwanaume ndio anaona nyinyi watokezee. Wachungaji wengine kutoka kondeni wanaingia macho, tumekuja kumuona mfalme aliyeza. Oh Mungu, muone sasa. Muone sasa kenye Roho Mtakatifu anatupatia. Watu hawana mwelekeo ndio wanatuletea. Can I talk to somebody? Kama ni cha Mungu amekianzisha, atakimaliza na furaha. Nasema atakimaliza na furaha. Kama ni yeye ndiye mwanzilishaji, furaha yake itafikisha mwisho. Yusufu akiangalia anasema muone sasa. Malaika wanajua, wale wachungaji wanajua wana cha kuwapatia. Yusufu angalia hivi. Anasikia hodi. Yusufu anasema, mfungue tuone. Kama wachungaji ndio walifika wa kwanza, yawezekana kondoo zenyewe ndio zinakuja sasa. Akaona wanaingia. Wakasema, tumekuja tukiifuata nyota. Yusufu kwanza akajua ya kwamba for you kufuata nyota ni sherti uwe msomi. Yusufu mwenyewe siye msomi, lakini wasomi wameingia. Kama ni cha Mungu kinaletaga wenyewe watakuheshimisha. Kinaletaga vyenye viko na heshima. Inaletaga yenye iko na maana kuliko uweza wako. Yusufu anaona, "Hey! Karibu papa, karibu." Nyamaza baba. Tumekuwa tukifuata nyota ya huyu mtoto. Huyu kana nyota.
Mimi niko nakaona tu katoto hapa kanatusumbua tujui mahali katazaliwa. Kumbi kako na nyota. Natangaza kwa jina la Yesu. Mungu akurudishie heshima yako mahali watu walikuwa wanaona haufai wa kuheshimu baada ya hii Christmas. Yusufu anangojea hivi anasikia, aha, tumeifuata nyota yake imesimama juu ya nyumba. Iko hapa imetuhakikishia ni hapa. Sasa huyu astahili tu kuangaliwa bure. Eh, wa kwanza fungua hapo. Biblia inasema wa kwanza akafungua, akatoa uvumba. Akaweka pale. Wa pili kufungua akatoa manemane. Unajua manemane? Akatia manemane pale. Yusufu yuko anaangalia hivi anaona hizi vitu hazikuagi kwa watengeneza mbao. Alo, naomba Mungu atakupatia vitu ambavyo haujawahi kuona kwa area ya kazi yako. Mungu atakupatia vitu ambavyo haujawahi kuona kwa area ya maisha yako. Kwa mbao hakukuagi mane, hakukuagi uvumba, lakini kwa sababu ulikubali aibu ya Kristo utapata heshima ya Kristo. Kwa sababu ulikubali aibu ya Kristo utaheshimika na Kristo. Naomba heshima ya Kristo ije juu yako leo. Kila aliyeaibika juu ya huduma mwaka huu, Christmas impe heshima. Nasema kila aliyeaibika juu ya huduma, kila aliyechekelewa kaulizwa Mungu wako yuko wapi, 2020 Christmas ikupe heshima. Nasema Christmas ikupe heshima. Kiyusufu kilipoona uvumba manemane. Ya tatu, Biblia inasema wakamtolea dhahabu. Mtu aseme dhahabu. Mtengeneza mbao aliona dhahabu wapi? Alo, kwa nini watamtolea vitu vya gharama? Kwa sababu aliyezaliwa alikubali kuja duniani pahovyo, lakini ametoka mahali ya heshima. Hii ni manifestation ya uweza alionao katika ulimwengu wa roho, ya kwamba yeye ingawaje amejifanya maskini ni tajiri. Dhahabu, wewe unadhania mtengeneza mbao anaitwa seremala? Seremala akiona dhahabu lugha inabadilika. Yeah. Yes sir, my name is Joseph. I am the father of this young boy. I took care of the mother all through. Nimekuwa na yeye bumper kwa bumper. Simuachi baba. Hello. Hapo mbeleni ilikuwa mwanamke gani mwenye kona niaibisha mbele ya marafiki? Sasa hizi inakuwa Maria wenjo baba na wenjo mama. Maria wewe ndio kila kitu. Naomba waliokudharau jana, Mungu akupatie heshima leo. Waliokuona haufai jana, Mungu akupe heshima leo. Hiyo ndio maana ya Christmas. Kurudishia waliokuwa wamezarauliwa heshima yao. Kurudishia waliokuwa wameshushwa haki yao na kuwapa tena mwanzo mpya. Ndio kwa maana Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta nitangaze habari njema kwa maskini, nitangaze mwaka wa Bwana uletao tumaini. Stand on your feet, we pray. Inua mikono yako sema, ee Bwana Yesu, kwa muhula huu sherehe yangu itakuwa kukukumbuka. Chochote kile ulichokifanya juu yangu kitashangaza dunia. Hii Christmas aibu yangu imeondolewa, aibu yangu imefunikwa. Kutoka leo ulivyomkumbuka Yusufu ukamheshimisha, na mimi utaniheshimisha. Ulivyoondoa aibu ya Maria, hata mimi aibu yangu imeondolewa. Na kushangilia kwa Christmas njema, na kushangilia kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Help me turn to a neighbor by far. Just wave at your neighbor. Tell your neighbor Merry Christmas. Tell your neighbor again Merry Christmas. Wow. Thank you media. May the Lord bless you. May the Lord bless you.